Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 26 ya mwaka 2024. Hii ni siku ya Jumanne. Mada ikisema, kuamini na kuzaliwa upya. Soma Yohana sura ya kwanza, aya 12 na 13. Ni hatua gani zilizoelezewa hapa zinazohusu kuwa Mkristo? Yohana aliandika injili yake ili tuweze kumwamini Yesu na kwamba kwa kuamini tuweze kuwa na uzima wa milele katika jina lake. Yohana sura 20 ya 31. Katika Yohana sura ya kwanza ya 12 na 13, mchakato huu umeelezwa katika hatua mbili. Kwanza, tunampokea yeye, yani tunamwamini yeye. Pili, yeye anatupatia mamlaka au uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, unaofafanuliwa katika mstari wa 13 kama aliyezaliwa na Mungu. Kwa hiyo kuna kipengele cha kibinadamu na cha kiungu cha kuwa Mkristo. Ni lazima tutende kwa imani, tumpokee na tuwe wazi kwa nuru, lakini yeye ndiye anayehuisha moyo. Kwa kweli imani yenyewe ni zawadi ya Mungu ambayo huja kwa kusikia neno lake. Warumi sura ya 10 ya 17. Ili kuwa na imani ya kweli yenye kudumu katika Kristo, ni lazima tumjue yeye jinsi anavyowakilishwa katika neno. Roho akitenda kazi juu yake na kutia nuru akili ya mwanadamu, hujenga imani katika Mungu. Hayo ni maoni ya Ellen G. White, the Seventh Day Adventist Bible Commentary, juzuu ya 7 ukurasa wa 940. Wale wanaomwamini au kumkubali mwana kama Masihi wanapokea uzima wa milele. Yohana pia anasisitiza kukubali au kuamini neno hilo ambalo Yesu alilisema. Yohana sura ya 5 aya 24, aya 38 na aya 47. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kuleta usadikisho. Yohana sura ya 16 aya 7 na ya 8. Linganisha na Warumi sura ya 8 aya 16. Soma Warumi 8:16. Ni kanuni gani kuhusu wokovu katika Yesu inayoonekana hapa? Imani ya kibiblia yenye msingi wake katika kazi ya Roho Mtakatifu mioyoni mwetu, ndiyo msingi wa imani yetu. Imani ni baraka iliyokuu, jicho linaloona, sikio linalosikia. Ellen G. White, In Heavenly Places, ukurasa wa 104. Mtazamo wa kibinadamu kwa suala la imani unasema kwamba ni lazima tupate msingi kwanza, vigezo vinavyothibitisha uwepo wa imani, ndipo tuamini. Kinyume chake, mtazamo wa kibiblia unasema kwamba imani ni msingi, karama itokayo kwa Mungu. Waefeso sura ya 2 aya 8 na Wakorintho wa kwanza sura ya 1 aya 17 hadi 24. Pia Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya 1 hadi ya 6. Tunaanza na msingi wa imani, kisha kuanzia hapo tunakuwa katika ufahamu na neema. Ikiwa mtu atakuuliza kuwa imani yako msingi wake upo katika nini, utajibuje? Hii ni Novemba 26 na mada ya sema, kuamini na kuzaliwa upya. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.